Hi, my name is Sujiri Ch6. Karibu 6 Graphics. Tunaendelea na tutorial ya computer course. Let's go. Kama unavyoona tulijifunza jinsi ya kufungua. Tunaenda tunajikumbusha kidogo. Okay. Tulisema tunaweza tukafungua kwa kufuata document sehemu ilipo au tuka search word. Okay. Alafu then tuka open. So ukiopen hapa, ukiopen hapa unaweza kaja kwa hapa ukaenda kuopen ukaifuata hiyo document ilipo, au ukaja kwenye recent document. So ukaklik hii hapa ya chini, ukiangalia hapa utaona ile document inafunguka kama kawaida namna hiyo. Yeah. So tumeshasoma clipboard font, tumesoma paragraph though. So now tunaenda kwenye styles and editing. So nitaenda haraka kidogo ili at least tuweze kumanage kufanya hiyo kitu hapo. Sasa style ngoja ni kidogo ni sipunguze hapa ili tuweze kuiona vizuri. Yeah, style. Style kama jina linavyosadifu style. So hapa ni jinsi ya kuweka style tofauti za maandishi. Nimekwambia hizi drop down menu. Kwa mfano hapa nikitaka kuona more styles, so nabonyeza namna hii hapa. Okay, nikitaka kuona styles zingine nabonyeza hapa, zinakuwa zinasogea, naweza nikarudi nyuma. Lakini nikitaka kuona zote nabonyeza hapa, inashuka hii hapa drop down menu kubwa kabisa. Sasa hapa kuna style tofauti. Na style hizi zimeandikwa kabisa. Kwa mfano the default huwa ni normal kama hii hapa imeandikwa normal. Lakini niwe natolea mfano kwenye documents. Okay? Kwa mfano nikiweka namna hii hapa, umeona nikiweka namna hii hapa unakuwa unaona kabisa kwamba style yetu iko sehemu gani. Okay. Yeah. Umeona nikiweka hapa, nikibadilisha kwa mfano nikiweka hapa, nadhani unaona pale inakuwa inabadilika hapo kwa pembeni hapa. So let this tuiweke hapa. Okay? Na tuipanue namna hii hapa. So hizi ndio style. Na hizi style ndio hizi hapa. So nilikwambia nikiwa naweka koza sehemu fulani inakuonesha details za sehemu fulani ya details zinazohusika kwenye hiyo sehemu. Yaani kwa mfano nikiweka hapa, nadhani unaona hiki kinani kialama inahama. Kwa hiyo umeona ikija hapa inaniambia hizi ni list paragraph. Sawa? Ni list paragraph. Lakini nikiweka hapa juu inaniambia ni normal. Ukiangalia hata na hapa pia unaona imekuja kwenye normal. Okay? So the way unavyotaka kubadilisha nini tuseme ya kubadilisha maandishi yanavyotakiwa kuwa, unaweza kutumia hizi hapa. Na hizi zinatumika sana kwa sababu kama unatengeneza table of content, lazima uspecify kwamba this is heading, this is heading 2, this is heading 1, heading 3, vitu kama hivyo kuonesha kwamba mpangilio na kipi kiko ndani ya kipi na kipi kipo ndani ya kipi. Kama hapa tunavyoonyeshwa. Hapa kuna no spacing, kuna normal ambayo ndio maneno haya hapa normal. Ukiangalia hapa ni normal. Nikirushisha hapa chini inaniambia kwamba nini? Ni list paragraph. Okay, yapo mengi sana. Kuna footer, kuna header, kuna hyperlink. So hapa kuna style zote ambazo zipo ambazo zinahitajika kuingizwa au kuwa zinatumika kwenye kwenye document yako. So style inatumika kama ifuatavyo. Kwa mfano, okay, kwa mfano ngoja nifanywe ndogo hii. Kwa mfano hapa ukiangalia hapa mimi nimetengeneza table of content. Sawa? Hapa juu nimetengeneza table of content. Umeona hii ni table of content. Na the table of content huwa inajitengeneza automatically. Haitengenezwi custom, yani tuseme manually. Unajitengeneza automatically. So ukienda kuedit kule ndani, wewe unachotakiwa kuja hapa ni unabonyeza update, then unachagua kipi cha kuupdate. Kama una update page number only au una update entire table. Okay? So kwa hiyo sasa ukitumia hizi hapa ndio zina specify hii table of content ikaeje. Hebu angalia hapa. Unaona font and clipboard
imeonyesha 2, bullets imeonyesha 3 na numbering imeonyesha 3, multi level list imeonyesha 3. Okay? Kwa sababu hizi zote ziko katika peji moja. Bullets, numbering na multi level list. Lakini sasa tukisema kwenye bullets tuongeze zile tutoe sasa hizi style uone kama bullets itakuwepo au numbering itakuwepo. Okay, tuje hapa. Kuna paragraph, kuna bullets. Unaona hapa hiki kialama kama kipembe 3 hiki kinamaanisha kwamba hii tayari ni style, na nikiweka hapa unaona kabisa kwamba imeenda kwenye nini hapa au hapa. Ukiangalia hapa kwa pembeni hapa ni heading 2, lakini na pia ukija hapa inakuonyesha kabisa hii ni heading 2. Okay? Na nikija hapa chini inanionyesha kabisa ni list paragraph. Kwa hiyo heading 2. Nikisema kwa mfano hii nibadilishe niweke kwenye heading 1. Okay. Heading 1 kama ifuatavyo, nitamark. Nikisha mark hapa nitakuja nitabonyeza heading 1. Nikibonyeza heading 1 inabadilika. So nikija hapa kwenye table of content nikabonyeza namna hii ili nipate hii access hapa. Unabonyeza tu namna hii mara moja unapata access hapa. Unabonyeza hapa kwenye update table na kuja na update entire table. Nikibonyeza hapo nika clear, nadhani unaona sasa tofauti. Bullet imejipanga pamoja na nini? Let's do this. Bullet imejipanga pamoja na font kwa sababu bullets ni heading 1. Heading 1 ndio inakuwa juu. Okay, inakuwa juu. Alafu heading 2 inafuatia chini. Yaani zinakuwa zinajipanga kutokana na zile herufi. 1 ndio kubwa zaidi. 2, 3 na 4 zinakuwa zinafuatia chini. So nikisema sasa ni kwenye bullets pale, kwenye bullets hapa, kwenye bullets hapa nichukue niandike neno jingine. Ngoja nibonyeze enter, ni copy hapa neno. Ni copy ile neno. Ni copy, alafu then nije ni paste hapa. Alafu nitoe hii bullets. Alafu ni mark hii nitengeneze hiwe heading 2. Okay, nimemark hapo, naenda kutafuta heading 2, nabonyeza hapa heading 2. Nabonyeza. Kwa hiyo hii tayari ni heading 2. Naweza nikabadilisha rangi kama kawaida, tushasema hiyo kitu. Nije nibadilishe rangi iwe nyeupe, then niweke bold, vitu kama hivyo hapo. Hii ni heading 2. So ukiangalia hapa kuna vinani viwili. Hii heading 2 zinaenda cascade, yani kwamba zinapangana kwamba yupi ni mkubwa yupi ni mdogo. Nikibonyeza hiki kibatani hapa kinaficha vitu ambavyo vinahusiana na heading 2. Na nikibonyeza hapa kibatani kinaficha vitu ambavyo vinahusiana na heading 1. Heading 1 ni kubwa, kwa hiyo unaona hapa imeficha vitu vyote ambavyo vilivyo chini. Okay? Ni sawa sawa na tuseme kuna baba, mama, vitu kama hivyo yani imejipanga kama hivyo. So tukija tuka refresh hapa kwenye table of content. Usiwaze table of content tutajifunza jinsi ya kutengeneza table of content, lakini hapa inabidi uone tu, nataka nikutofautishie hizi styles zinakaaje. Nikija hapa nikabonyeza namna hii, nikabonyeza hapa update table, nikaja kwenye update entire table, nikibonyeza update entire table, unakuja kuona hapa bullet imeongezeka hii hapa. Mfano wa bullet ni hicho kidoti kilicho kwenye nini, umeona? Kwa hiyo ukitumia hizi style unapata nini, na kuna sehemu ya kuchoose hapa kuchoose nani hizo nani. Kwa mfano nikitaka kuona hizo nikisema kwa mfano labda nitafuta hapa style hapa, ngoja nipandishe juu. Kuna style tofauti za table hapa ambazo nimechagua. Okay, kuna manual table, kuna automatic table kama unavyoona hapa. Okay, tukisema tuzipange kwa hivi sasa. Okay, tuzipange kwa hivi kama unavyoona. Kwa mfano niseme hii hapa, nibadilishe hii kwenye bullet hapa, niweke iwe heading 3. Okay, heading 3 hii hapa iwe heading 3. Heading 3 iko wapi? Hapa heading 3. Kwa hiyo utaona itajipeleka mbele zaidi kujionyesha kwamba yenyewe ni ndogo zaidi kuliko nyingine. Okay, nikibonyeza hapa ikawa heading 3. Okay, niweke kala iwe nyeupe, alafu nije ni update table hapa. Ile inaitwa automatic table. Unakuja hapo unabonyeza enter table na ina update table. So unaona hii imejiingiza ndani kidogo hapa, haijalingana na hii hapa kwa sababu huyu ni mdogo kuliko huyu hapa. Okay, na huyu pia ni mkubwa lakini huyu ni mdogo sana. Kwa hiyo ukisema na hii uibadilishe kwenye headings, ndio vitu vinavyokuwa hivyo. Kwa hiyo tukija hapa
tukija hapa kwenye nini, normal text ndio hizi za kawaida hizi ambazo tunazoziandika huko katikati, zinaitwa normal text. Kama nikiweka hapa, unaona hapa normal, unaona hapa inaonyesha normal. Nikiweka hapa ni normal bado ile, japokuwa tumewekea nani graphics tofauti. No spacing mara nyingi huwa situmii, lakini no spacing ni hii nini, space ambayo inakuwa inabakia kati ya herufi na herufi. Okay, heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, hizi zote ni vichwa vya habari. Hivi ni vichwa vya habari, lakini kama una vichwa vya habari vingi ambacho ina title moja ambayo imeunganisha vyote, so unakutakiwa categorize kwa kutumia hizi hapa headings. Okay, hivyo nani. Alafu kuna title hapa, unaweza kuweka title tu ambayo ni not included kwenye inabidi una specify kwenye hizi na hizi document yako. So styles zinakuwa zinasaidia sana kama unaandika official documents au kama ni kitabu, unataka kutengeneza kitabu ambacho kina table of content na ili ukisema unafuta sehemu, basi usije ukahangaika kutengeneza table of content pia, yani kwanza tena wewe kufuta. So mimi hapa nikienda nikafuta, kwa mfano nikafuta mfano wa bullet kwenye hiyo nani, table itakuja itaji-update yenyewe kwa sababu ina detect. Okay, so it's better kutumia hizi. So unaweza kuwa unaangalia hizi nani. Okay, hii hapa nani, hizi zote hizi, kuna strong, kuna subtitle reference, kuna nini, kuna hadi vitu vingine mimi sijata kutumia. Okay, unajikuta tu umeandika, lakini footer and header hivi tutakuja tusome tukiwa tunasoma jinsi ya kuweka namba kwenye nini, kwenye document yetu. Okay, na kuweka zile reference, vitu kama reference. Okay, sawa so hapa tunafuata kwenye editing. Okay, editing kuna sehemu ya kuselect. Okay, kama tunavyojua kuselect, tunaweza tukaselect kwa kumark. Okay, tunaweza tukaselect kwa hivi kwa kumark. Okay, hapo unakuwa umeselect, au unaweza select all, control A, au unaweza kubonyeza select all. Hapa ni sehemu ya kuselect tu, select objects kama kuna object, including links, shapes na hivi tu shapes kama unazojua shapes. Kwa mfano nikiselect object hapa, ngoja ni deselect hapa kwanza. Select objects. Ukija hapa chini, kama kuna object utakuta zimekuwa selected, vitu kama hivi. Okay, objects. Lakini hiyo ni mara chache sana kutumika huko. Kuna kureplace. So unakuja hapa ukibonyeza replace, then unachagua neno la kureplace. Find what? Labda tubonyeze tuseme find labda Juma. Find Juma, replace with computer. Okay? Yep. Computer. So find next, replace all. Replace. So unaenda ku replace. Inakwambia we said this couldn't find any matches. Do you want to check the rest of the document? Yes. Inaniambia haijaona. Okay, so Juma find, kwani haijaona? Okay, ngoja nichukue hii mfano. Copy this, copy ndio ni paste hapa kwenye Juma, kwa Juma. Mfano copy, then ni replace. Imeshapata, then nikija kuangalia kwenye mfano imeshapata mfano, replace all. Okay, nadhani unaona kabisa we made 6 replacements. Sehemu yote ambayo ina mfano, sehemu zote zenye mfano utakuta limeingia neno computer. Kwa mfano nikibonyeza hapo unakuta all done, we made 11 replacement. Ukiangalia port hapa kuna computer. Okay, sehemu nyingine hapa hivi ni mfano, lakini computer, mfano wa bullet nimeona computer wa bullets. Okay, hiyo ndio inapotumika jinsi ya kuweza kufanya replacement kwenye kwenye document yako. So nitakachofanya hapa, nakuja kwenye hii kwenye undo, na bonyeza undo. Okay, nikisha bonyeza undo,
hivyo nabonyeza undo, ninarudi mifano. So hivyo ndio tunaweza tuka undo. Okay, hapa kuna find ni kama hiyo tu. So una find, kwa mfano tuseme labda tuna find mfano, inakuja inakuletea zote hapa. Okay, find mfano unakuletea everything is here. So hiyo ndio styles na editing. Hii ni sehemu ambayo tulichojifunza mpaka sasa. Unaweza ukatengeneza document yako safi kabisa, yani ukaedit document yako vizuri kabisa. Vinakuwa vimebaki vitu vichache sana ambavyo vinahitajika professionally kwamba ionekane safi kama inavyoonekana kwangu hapa, labda kubadilisha color, kufanya nini, vitu kama hivyo, kuweka maumbo, kufanya nini, vitu kama hivi. Lakini the next tutorial tunaanza kusoma insert. So tutasoma kuinsert, jinsi ya kuinsert maumbo, everything ambacho kinahusiana na insert tutasoma insert. Fanya mazoezi mengi zaidi, tengeneza document tofauti, andika histories, jaribu kutengeneza kama kitabu. Hivyo vitu kama hivyo uandike hivyo. Thank you. Usiache kusubscribe, like na comment. My name is G Lichio 6. Karibu 6 Graphics.